Samson Kine, leo saa nane na nusu tu nimekuwa na fatal road traffic accident which happened along Eldoret Kapsabet Road involving a motorcycle and a pedestrian who is crossing the road from the right to the left, and as a result the pedestrian received some injuries, whereby he was rushed to Kapsabet Hospital, and he succumbed while undergoing treatment. Yeah, motorbike was detained at the police yard. And he had some pillion passengers, two pillion passengers, and both received some injuries.
and treated and they were discharged with our condition. Pardon? He's still at the hospital as we speak now. Basi, jina langu ni Askofu Paul Korir wa kanisa la Kianglikana, waskofu wa Kapsabet. Tumepatwa na janga hili la kuondokewa na mzee wetu Karoney, baba wa waziri Faridah Karoney. Jambo hili limetustua sana, maana mzee alikuwa na afya njema. Asubuhi ya leo tu akaja town na bahati mbaya akapatwa na accident, akakongwa na pikipiki. Basi wakajaribu sana kuokoa maisha yake, lakini cha Mungu ni mengi. Basi tumekuja hapa, unaona umati huu, watu wengi, maana mzee alikuwa ni egemeo la community, alikuwa mzee wa jamii. Ijapokuwa yeye alikuwa Muislamu, lakini alikuwa ni mtu mpenda watu, alikuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu sana, alisaidia wanyonge. Ni mzee ambaye alisimama kama beacon ya society. Kwa hivyo sisi kama kanisa la Kianglikana tunaomboleza na wenzetu Waislamu. Mzee alituonyesha umuhimu wa amani na ujirani wema. Aunge mfahamu, labda yeye mwenyewe tuajitaje kwa jina ndio ungemjua yeye ni Muislamu. Alikana watu wote, aliishi na watu wote, ikiwa ni mfano na kielelezo ya unyenyekevu. Mzee alikuwa mnyenyekevu sana. Hata ungejua huyu ni baba wa waziri kama ungeonyeshwa. Yeye alikuwa anakana watu wote, wanyonge, watu wenye nguvu, watu you know, matajiri, maskini. Alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye ndio unaona wakati tunasema kwamba kweli amegongwa na bigibiki, unaona watu wengi sana walilia sana. Kama majonzi angeweza kumfufua yeye, angefufuliwa. Kwa hivyo kwa niaba ya kanisa letu la Kianglikana na kwa niaba ya makanisa zote, kwa sababu nimepata neema hii, tunasema pole sana kwa familia na tunataka kuwahimiza vijana wetu. Tunapoendesha pikipiki tuende kwa utaratibu na kwa upole. Lakini kwa siku ya leo tunataka tukusema pole sana kwa familia, pole kwa jamii, pole kwa waziri, pole kwa governor wetu wa Nandi County, pole pia kwa president wetu. Kwa hivyo kwa haya machache tunataka tukusema kwamba tumelia kulia kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu. Mzee ambaye ana uvumilivu na ana unyenyekevu. Kwa hivyo watu wetu tujipe moyo na waje tumwachilie yeye aende zake. Kwa hivyo poleni sana, Mungu awabariki.